mwanamume bora ni yule mwanaume anayekuja nyumbani na kuleta barua kusema namtaka huyo. Kuliko mwanaume ambaye anakuja akakuchezea tu chochoroni. Wanaume wa hivi walishakufa wote. Kweli mapenzi ni safari. Na safari usiyojua. Kilichotokea ni heri ile vita ya Kagera. Najua nimekukosea kaka. Wanasema kwa Salome amerogwa. Salome ndugu yangu ni kweli? Dhamira yake ilikuwa ni kutoa ujauzito na sikukuua. Lakini mbona tunaweza tukazaa? Na baadaye nikaendelea na shule. Yule binti amerogwa. Amerogwa? Mlete kichwa za kuku mbili niwasaidie. Na usipofanyaje? Kileta hivyo maneno vyako hivyo, nitakugeuza nguruwe sasa hivi hapa. Yule binti hajalogwa, anauma festula. Vipi, Salome umejikojolea? Hata mimi sijui. Yaani tuko napiga story. Kumbe shoga ameshajikojolea zamani. Ila amuoni ili jambo alijakaa vizuri kwa sababu usika moja hayupo. Inatakiwa meno ya fisi, kucha za simba na mkojo wa sisimizi. Mnavyo? Lakini fistula inatibika. Kichuya!